back kwa utamu wa mtaa. Kabla tuendelee, hebu subscribe hapo chini. Ni aje? Vipi sana, ukoje? Niko poa sana. Pia mimi niko salama. Tupe story yenye kwa nayo leo ama nini kwa nayo leo? Story gani kwa nayo leo wanza tupatia hapo tusikie? A story leo ni mtaani bana, maisha ya mtaani venye vijana inawapeleka. Sasa mimi nitakula swali moja. Wewe pia mtaani, hiyo lazima pia utamiko mtaani ni gani? Ni failures gani maipatikana na mtaani? Mtaani failures ni mingi bana. Kwanza ukawa umesota hapo ndo unajuanga kumbe maisha ni ngumu. Unapatanga, unatafuta hii kazi. Masa hapo hivyo anakuambia kijana, umetosha kutafuta kazi. Inastahili kujanga na kakitu nyumbani hapo. Na una eni? Na una eni. Kwa hiyo struggle ni real? Struggle ni real. Mazee mtaani kuna failures mingi mingi. Hata mimi kuna failure fulani nishaifanya. Unafungua bizi na kataa. Kifungua bizi pesa tunye maeka eka, tunaungua. Lakini you give up. Hapo ndo unajuanga yenyewe. Inabidi you think of any option. Ili make maisha yako yende fiki. Kwa sababu ukaa hapo tu mtaani, watu home wanashangaa. Jamaa unakuja hivi bure. Hadi girlfriend hapo hivi akutaki. Hiyo ni maisha ya kusota mtaani. Hapo inafaa tukue na bidii hata tusikufe moyo namna gani. Tusikufe moyo. Na waira yote ikitokea changamkia bana. Ukiwa mtaa hapana lala boy. Hapana lala demu. Sitegemea ati mtu mionga ati mafeo unakula ama umekuwa tu mkora mkora mtaani. Mazi, unangangana kupata chako cha mfukoni. Enyewe bana. Hapo hivi kwa magirl child mimi nawaambia. At times mnaonanga ni kama mnategemea boy child sana. Like you don't need kuhustle. Maybe uko na boy child. Money for hustling is so sweet when you're using kani yako. Alafu kuna kitu real unaishi acha kuishi maisha ya mtu mwingine. Ishi maisha yako. Kopi maisha ya mtu, mazao utapotea. Bana, usikii kuna boys wangu fulani alikuwa anataka kuishi maisha ya mse fulani hapo. Ajui kwao boy child ni mabola. Na watu wako tu hapo. Anataka kufuata maisha yake. Naishi maisha ya mtu, sifuati maisha ya mtu nana amekaeka hapo. Hiyo si maisha yake, wengine ni maisha fake. Hiyo si maisha yako ya origi ama namna gani. Bana, haina haja uset standard Kenya uziwezi. Kumbuka nyumbani, ukiharibika, watu watanisaidia. Unajua kuna watu ukiharibika, watachanga pesa hapo hivi, 1-2-1-2 account, wafungue. Alafu najua mtu anzisha kila kitu, unaweza anzisha kila kitu hata ukifail hawezi kufika. Kama mimi kuna biashara nishaanzisha, ilikuwa nimesema biashara nianzisha. Mazee unapitia ma struggle, pesa zako zinapotea hapo ndani. Lakini always give up. Kila kitu unajipatia moyo, unaamka. Never give up, bro. Hivyo tu kabisa. Unajua kitu, usikufe moyo. Kitu yote mazee usikufe moyo. Job yote changamkia, usikue mkora mtaani. Wera mazee, wera ndo mina kuambia, ni kitu maana sana. Sichague. Piga. Ujui venye kutenda, baadaye. Na before tuendele, ebu subscribe hapo. Usikose kusubscribe na kulike na una share. Mazee, tunawapatia advice tuwa poa. Tupe likes hapo hivo. Msituache hivo. Juanda ujui, naanda kwa review ya sifo, naanda kwa baby tumbaya mbaya. Imagine bana, ati mnakosana demu. Dem anaanza kuanika, yo sijui boy child, alikuwa analala hivi, sijui anamorota hivi. Hizo ni gani tena? Si ungesema mkuwa na yeye. We imagine, hizo ni gani? Sasa wacha hiyo. Sasa hapo ndo unasianga dem anaanza kusema ati, kwanza nitafutanga tumakosa kidogo, unasianga ati, sijui familia, au boy wanitaki, sijui nini. Sasa mlikuwa mkianza, mlikuwa mnalala chini, mnaishi maisha shida tu na anavumilia. Mishika, hiyo maneno hatoi siri yote nje. Mbona nafikiri mtu mnakosana na anaanza kutoa siri yenu nje. Hapo sasa ndo mimi naambianga kukiharibika ya secrecy ni ya secrecy. Cheza chini. Move on. Sasa tunatutangazia hizo mashida zenu. Sababu hebu sikia, ukinitangazia shida yako na mimi niko na zangu, mimi nitakucheka hiyo yako because mimi sikwambiangi yangu. Watu wakuangi real. Kwa hiyo sababu mimi ndo kutangaza masiri zako ati mimi mnakosana na mtu wako, hakuna mtu atakusaidia. Ya tukambia tu ukweli. Usikwe mjinga, kitu utakani girl child, unakua ukicreate more suitors, mafisi wengu watakua kukujia, uko open sasa, so they know your weakness. You see, you're opening a hole, to be broken again. Tena unajua,
ile heshima mna rush into relationship before hata mkuwe mme growth ki feelings, yani mkuwe ile real. Unajua pale mnakuwa infatuation, mkuwe mkori. Sasa mnakuwa real, mnakuja kuja gundua you're not meant for each other. Umeelewa? Sasa hapo hapo ndo mnaanza kuropoka venye afai mropoke huko nje. Bana, kitu mbaya bro, unasikia nini? Sometimes ku fall in love ni kitu ngumu. Lakini kitu ni kitu rahisi tena, si ngumu sana. Mimi nasema kwa nini? Like wewe ni ku fall in love juu unapata girl that umemlike tu, yani ni ile tu ma feelings zako, manyege zako ndo zinakuleta. Ni mwili nakusumbua. Ni mwili nakusumbua. Hakuna akili yako iko hapo, ama hakuna akili, hakuna feelings hapo ndani. Hapo sasa ndo mnapatanga mna mess. Unaona? Like kumbe mtu mmoja kwa serious na mwingine hapo kukush. Maisha that depends with age now sasa. Na tena unajua mko wawili. Sasa ndio mmekosana, mnaingiza watu wengine ndani, wanini watu wenyewe kwa mbali mbali wa nini? Ni wawili nafahamu na solve hizo kesi zenu. Si mnaingiza watu wengine ati huyu. Ati hapana. Mkianza mlikuwa wawili. Bwana mnataka kumaliza mkiwa na 20. Bana wewe ukian breakiwa mazee. Lia. Blokiana na muzidi. Muso muache kutuambia issues zenu. Ni live a new life, si ndio? Live a new life. That's life after ni tuanga nini sasa? After the first love. Si lazima ilikuwa the first love itakuwa peke yako. Love ni mingi. Kwa nini peke yake anabeba? Kuna wengi wamebeba kwenye na ni wazuri. Hebu usiache kupoteza time yako mtu mmoja mmoja mwenye atakuwestia life yako. That's life it. Ni once kuishi bana, na unastahili uchangamke tu veyote. Mapenzi kitu tamu pia. Mapenzi chuma. Alafu usikose kusubscribe hapo. Unajua nyinyi mnafahamu mnapatia morale. Mnapo subscribe na mna like na unashare hii video yetu mna namna gani? Nataka tupate sasa karibu 1000 subscribers sasa. Tunaomba tu mazenjo. Tafadhali subscribe na unashare boss. Like, share. Hivyo tu morale tuna ma video kila wakati. Asante ba. Ama ni aje. Nashukuru sana pia zenu. Nawapenda sana. Na mbarikiwe.